Jamani, yule mwanaume japokuwa mlevi lakini nimempenda kweli yani nimempenda sana, nikea ananijali. Umeona, mara kule bichi tumekaa, mara nikumbatia, hapa amenishika shavu, yani nimetokea kumpenda kweli yani. Hata mume wangu anifanyia hivyo, mume mwenyewe kila saa yuko busy, mimi cha kufanya bora kuwa na huyo tu. Hapa nilipo hapa naenda moja kwa moja kwa shoga yangu Amina Chogo, nenda kumpa taarifa shoga yangu ukweli yule. Mjini hapa watakoma watu tena, hapa napiga matukio tu, yani majirani zangu wote nawapiga matukio tu. Na Amina Chogo siamjui yule bwana, kama sijamkuta Amina Chogo itabidi niende zangu moja kwa moja nyumbani. Najua kabisa leo tamkuta amenuna kweli yani, atajua mwenyewe, sina mpango naye. Yesu ndo ananitaka, niambia nipe talaka yangu hataki. Sasa namuonyesha shosho, wanasema shosho ambe, atajua mwenyewe kimpango. Debu hatari sana kurumoko debu. Mipaita kwa mtu wako milele. Kama gari yule, mimi natakuwa nipa gari na tukuka nao muula bwana. Nataka wale wangu maekwa zamani wale. Sema ananitoa maisha yangu yalikuwa magumu kweli nilivyopata yule. Mama amekuwa vizuri sana. Mwenye namkubali kweli yani. Saizi yani siwezi nyumbani zangu nikapigie vitu vyangu kwanza, nikashalipa hela za kutosha, nitaka kapiga vitu vyangu yani moja moto moja baridi. Saizi haiwezekani. Kwa nitaka katumia zangu kapiga moja moto moja baridi, afu papa ikagizia grupu yangu kuku nyama, baba nenda vizuri yani. Wangu kwa na maisha magumu, sasa hivi afadhali bwana. Mteleko anataka mteleko. Sasa unasikia bwana ndugu yangu Mwarabu, mimi nimeenda zangu kule kijijini kule, nikakutana na mjomba mwaga maji. Nimeongea naye kila kitu bwana, akanambia sawa ataongea naye binti yake. Sasa atakapoongea naye atasema atanijulisha, na ndio maana mimi nikasemaje nikupigie simu uje ili tupate kuongea bwana. Kwa hiyo bwana wewe usiwe hata na pressure. Mambo yakiwa vizuri bwana mimi nitakwambia. Nafikiri leo siku ya pili hii atanijulisha tu bwana. Sawa bwana Mwarabu bwana. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Alafu sinisha kuahidi bwana kwamba nitakupa huyo mjomba wangu. Hana neema huyo bwana. Huyo bwana yuko vizuri sana. Sawa bwana. Basi hakuna shida bala. Sikiliza Kipala, nikwambia hakuna shida kabisa Kipala bala. Cha msingi bala wewe mimi kupata huyo binti Kigole. Nikitakapopata huyo binti bala mimi nitatulia kweli kweli yani. Kitu ambacho kinanifanya niendeleze kwa sababu nimekosa binti ya kuoa. Na yule lemu kama nilivyokuambia yule mke wangu nampa talaka zote. Yani nampa talaka zote wala simtaki tena bana. Cha kufanya basi mimi nitakusubiria wewe. Yani mimi nitasubiria majibu kutoka kwako. Unasikia bwana Kipala bana. Mimi najua uwezo kunitupa. Mimi ndugu yako wa damu kabisa. Yani tumetoka kitambo, tumetoka mbali, ujue wewe na tatizo kabisa bana Mwarabu. Ondoa shaka kabisa. Mimi nishakuahidi, umenielewa bana? Usiwe na pressure kabisa sasa. Tusubiri kidogo, tuvute subira. Wanasema subira yafuta heri. Kwa hiyo bana tutulie kabisa, yani tusiungoje sana ukasema bana labda mimi nakuzingua. Hapana bana. Umenielewa bana Mwarabu bana? Hakuna tatizo lolote. Sawa bana? Wewe niaminie mimi, huyo binti ni wa kwako. Tena mimi nitakuozesha bure tena. Sana utanipa hela kidogo tu. Sio kwamba bure kabisa. Hapana, utanipa hela kidogo tu ya mchuzi. Umenielewa? Kubadilishia mboga pale nyumbani na mama watoto wangu. Bana Kipala bana, mimi nakutegemea wewe maisha yangu yote. Nakutegemea wewe kwa kila kitu unajua. Yaani mimi nakusikiliza wewe bana. Sawa bana, mimi nasubiria bana, lakini nina hamu kweli kweli yani. Unajua tena. Yaani nikimpata yule pale yule na mke wangu yule nyumbani yule nampa talaka moja kwa moja yani. Simtaki tena kwa sababu ni mpumbavu kweli kweli yani. Basi sawa bana Kipala bana, mimi nasubiria bana. Najua uwezo kunitenda mabaya. Wewe ni mwanangu kabisa yani. Mimi nakutegemea wewe unajua Unasikia Mwajuma, mimi naenda zangu mjini kwa mjomba wako Kipala. Kwa hiyo nitarudi baada ya siku 3. Kwa hiyo bwana nikirudi tunafanya maarifa yote masuala wewe kuolewa. Nishakwambia utake usitake lazima utaolewa. Hakuna kipingamizi. Kichwa kinaniuma kweli baba. Sawa bwana, mimi utanikuta hapa.
nitakusubiria mpaka utakaporudi. Umesikia wewe? So nasema hivyo afu nije nisikukute, utanijua mimi nani? Yaani utanijua mimi nani? Navunja migoko yako hiyo shauri yako. Sasa mimi naondoka zangu, sikukuti ole wako nisikukute. Unajua nitakufanya kitu kibaya wewe, yaani hautaamini nakwambia. Usintie aibu. Una roho mbaya kweli. Yaani leo ndo nakuja kunitembelea. Hiyo roho mbaya tu. Kipindi chote kwa hata hujaja. Leo ndo nakuja. Kitu gani kimekusibu mpaka uje shoga yangu? Wala usinilaumu jamani, Amina Chogo. Mimi nimekuja nikasema nije kwako leo na ubuyu wa kukupa. Acha usinilaumu kama hivyo. Mambo ni mengi, muda mchache jamani. Si unajua mjini tena hapa. Umesikia Amina Chogo? Wala usijali shoga yangu. Japokuwa sijakutafuta lakini mambo mengi. Si unajua tena mambo ya hapa na pale na kule nyumbani shemeji yako, basi usumbufu mwanzo mwisho. Lakini usijali bwana. Usijali, si nimekuja jamani. Pambe. Najua na kujua mwana. Wewe tena uko seuboyo wa kunigaia, basi umeona ubuje kutafuna na mie, yani uje kumungonya na mie shoga yako. Haya leti mambo shoga yangu. Nipo hapa na umo saluni leo, hata sifanye kazi kwa sababu yako tu. Haya nipe habari shoga yangu. Najua tena siku zote hizo hujaonekana, lazima utakuwa na mambo tu. Ila umenipa tabu wewe. Yaani kila nikikutafuta kwenye simu upatikani. Usifanye hivyo siku nyingine, sio vizuri. Tuachane na yote hayo. Kwanza ongela shoga yangu Amina Chogo. Sasa hivi naona una saloni kubwa. Ongela sana. Huyo bwana ulompata hata usimuache. Mnganganie kweli kweli tena. Umesikia Amina Chogo? Mwenzako nina bwana nimempata. Bwana mwenyewe mzuri huyo, japokuwa ni mlevi wala hakuna shida. Mlevi lakini ananikea, ananijali. Unajua tena yule shemeji yako Mwarabu yule, nataka nimpige chini. Shamwambia anipe talaka yangu. Sitaki hata kuishi na yeye mjinga yule. Bora tawi nilokuwa naye. Nampenda kweli yani. Na hivi ninavyokuambia, nilimleta paka maeneo ya kwao hapo. Nikamshusha nikasema ngoja nije kwa shoga yangu, nije kukupa ubuyu mwaya. Oi mie jamani, halo ya mlevi, halo kweli jamani. Uko vizuri kweli yani, kama nakuona vile, yani kama nakuzumu vile. Wewe tena mtu wa mazuri. Shoga yangu wewe tena utaki mambo, yani utaki kila jambo likupite. Na kukubali sana shoga yangu. Basi siku moja mlete shemeji hapa tumuone.